hapa Kenya hii, watu ambao wanastahili waheshimike ni watu watatu. Kuna mwalimu wa kutoa ward nani ya upumbavu. Kuna daktari anayejua maisha ya mwanadamu. Na kuna mkulima anayejua chini mwananchi atapata chakula, lishe bora ionekane kwa kila mwananchi. Rais wetu mpendwa, tunakupenda sana. Lakini nakwambia hivi, mimi kama mwanachama la bunge la Nakuru la wazee, tunakwambia hivi, kikulacho kiko kwa mkuni mwako. Wale ambao wanakusunguka wanakutanganya na ulimi mzuri, lakini hao ndio wanakukula. Juzi niambia kwamba kuna mashamba imepangwa ambao waathiriwa watu wa 2027 watapewa. Lakini muone hiyo mashamba pata wale watu ambao walifukuzwa kwa manyumba sao, kwa mashamba sao. Hiyo mashamba ikanyakuliwa ni walakai. Mila yetu kama watu wa Western, mila yetu ya Western na Nyanza ni kama ni moja. Mila yetu iko namna hii. Kama unajua ya kwamba wewe si damu ya familia hiyo, ama wewe mama yako aluksa inja wa ndoa, ama baba yako aluksa inja ya ndoa, uwezi kumaliza mila ya familia hiyo. Wewe rudi nyuma, wasalio wapoma wawe mbele, wamalize mila, wewe ukiwafuata. Lakini ukijifanya kielelo uwe mbele, wewe mwenyewe unajiua. Kama kwa tunasemanga kwamba bibi ama msichana ama mama akija na mtoto mwenye amesaliwa amenye amekuja naye, ama msichana wenu amesaa mtoto kwa boma, huyo mtoto unapomchangia boma kwa boma yako. Wanabunge wewe. Mimi kwa majina ni William Koki, nikiwa mwanachama wa bunge la Nakuru Manyata, bunge la mwananchi. Na nimeshukuru Mungu kutuamsha siku ya leo, tumeona siku. Nasema ni asante sana, shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo ningezungumzia tu kwa uchache ni jambo kuhusu viongozi wetu. Ningeomba sana ikiwezekana wabunge wetu ambao tulichagua wakienda kwa bunge, mungepikania mzuata ya kusema ya kwamba utawala wetu urotate kwa kila kabila, ila hata ule Mpokomo, ule Mturukana, ule mtu ambaye anakaa kwa kabila ambaye alichulikani achisikie kwamba ako katika Kenya. Maana kwa wakati huu kuna watu hata Murindire aishi akajua kwamba ni Mkenya, anajitambua sichuni mtu wa Tanzania ama ni mtu wapi. Lakini kama tungetaka tuwafute wakuja pamoja kuwa kwamba ni wa Kenya, tungewapatia hata nao pia mwangaza ifike kwao. Murindire apate uongozi, Mpokomo siku moja tumpe, ni jambo litapatikana kwa sababu kama wabunge wetu watakuwa na heshima moyo kuleta wa Kenya pamoja, wapitize mswada niwe kisheria ya kwamba uongozi wetu wa Kenya urotate kwa kila kabila ionje uongozi. Maana wakati uongozi unakaa pale moja, mama, ndio maana unaona injeti ya Kenya inatingisika. Watu ulia kwamba kwani uongozi ni watu wawili, kutoka hapa unarudi hapa. Hakuna wakati watu wengine watasikia kwamba wako Kenya. Ningeomba tu wabunge wetu muzipikanie tumbo zenu, mupikanie haki ya Mkenya akisikia kwamba ni Mkenya. Mturukana akisikia kwamba anasema kama rais, Waturukana atasikia kwamba wako Kenya. Murindire akisikia kwamba amesoma kama rais, atasikia kwamba yeye ni Mkenya. Lakini wakati tunawatenga, hakuna mwangaza itapatikana huko. Watajiona kwamba hawa tayari wametengwa. Jambo la pili, ningeomba hivi, chairman wa magavana, tafadhali, tuliambiwa ya kwamba uongozi ama maendeleo imerutishwa kwa kaunti. Mupikanie kila kaunti ipate pesa zao wakati unaofaa, ili nayo kaunti ipange mishahara ya madaktari, mishahara ya walimu. Niliwaambia kwamba Kenya hii watu ambao wanastahili waheshimike ni watu watatu.
kuna mwalimu wa kutoa watu ndani ya upumbavu, kuna daktari anayejua maisha ya mwanadamu, na kuna mkulima anayejua chini mwananchi atapata chakula lishe bora ionekane kwa kila mwananchi. Lakini kwa sababu ninyi ambao mliingia pale, hao maono amuna, ama muko nayo lakini mnafanya makusudi. Pesa ambao ingesaidia ule mkulima, pesa ambao ingemuongezea ule daktari mshahara ili naye apate nguvu ya kutibu wagonjwa, na pesa ambazo zingesaidia ule mwalimu apajua kwamba kazi yake imeshimika, mnaweka kwa mifuko zenu, ili mwalimu ateseke, daktari ateseke, mkulima ateseke, lakini nyinyi mnafaidika. Ningeomba hivi tafadhali, serikali yetu tukufu, rais wetu mpendwa, tunakupenda sana, lakini nakwambia hivi, mimi kama mwanachama na bunge la Nakuru la wazee, tunakwambia hivi, kikulacho kiko kwa mkuni mwako. Wale ambao wanakusunguka wanakutanganya na ulimi mzuri, lakini hao ndio wanakukula. Pesa ambao unatoa wanakula, wanafanya mambo yao, ni zile ministry ambao uliwapangia zinateseka. Ndio maana vita viko kati ya serikali na madaktari. Kila mwaka mwezi wa sita siku ya budget huwa mnatenga malipo ya madaktari, malipo ya walimu, ukulima chini utakapoendelea. Lakini fika msimu wa kupanda ama wakati walimu wanaklemu haki yao ama madaktari, unaambia kwamba hakuna pesa. Kama hakuna pesa, kiongozi wetu wa taifa, kulikuwa chakano upikanie kama unajua kwamba hakuna pesa kukio mtungi. Ulijua kuna mitungi, hiyo mtungi iko na pesa, na wenye kupangilia ndio hawana mipango. Basi chukua majukumu ya kupanga mipango yako, ili shita ambayo ulituambia within 100 days kila kitu Kenya kitapadilika. Tumeona sasa saa hii tumerekia mwaka na kitu, hakuna mapatiko. Ingaache juzi ulitarimusha mafuta, lakini sasa kama petroli inakuja 190 na kitu, hiyo ni kutarimuka? Ingekuwa kama mafuta ingekuja 150, tungesema afisari angalau transport ama matumishi ya mafuta imetarimuka. Lakini saa hii ule mtu anauza mafuta hajateremja kitu. Ni wao wamesema kwamba umeteremu? Nimeteremu. Kitu cha pili, ningeomba waziri wa leba. Walisema juzi kwamba private security waongeze mishahara. Kuna vyama vingine ambavyo viko kwa mfuko vikaacha kupika mdomo ati haiwezekani. Lakini huyo mtu kasa ambaye anafanya, wewe mwenye kampuni, wewe tajiri, wewe mwenye plot, wewe mwenye biashara, huyo mtu anakulinda usalama nje wakati wewe unalala, lakini unafurahia huyo mtu apewe shilingi 5,000, 6,000, alipe naye nyumba, akule ndani na familia yake. Huyo mtu unamuua ama unamsaidia? Ningeomba vile walisema kwamba vile private sector, private security waongeze mshahara, ingekuwa vizuri hata labor officer ungesupport hiyo kesho, hiyo jambo ungesupport, na utue labor inspector wako waondoka kwa kila kampuni, waona kwamba hii mishahara ambao walisema mnawalipa watu wako namna gani. Kuna kampuni hailipi hiyo, hiyo kampuni certificate yake itupiliwa mbali, ama ni wale ambao waishi wanyang'anyi, wanaumizwa, wanakula jasho ya wafanya kazi. Wewe unalala kwa mlango ya watu, unakesha usiku wote, na mtu anakupa shilingi 5,000, na huyo tajiri amelipa shilingi 15,000. Sasa huyo mtu amelipa tulikuwa pesa yako, wewe mwenye kuumia kwa pariti umekula 5,000. Watu kama hao wachunguzwe, kama kampuni itafanya kama hiyo, certificate yao ya kazi inyang'anywe. Jambo la pili, kila security card lazima iwe na insurance, maana huyo ochoman hatari kumkuta, ama zingine apikwe ama afamiwe, ama watu wake watalipwa namna gani? Utakuta tajiri mwingine akiona hatari imeingia anaingia kichakani, hata kitambua kwamba huyu ni mfanyakazi wangu, ataambia watu kwamba huyu alikuwa mtu wa kibarua, nilimwandika leo, kwa hivyo hakuna malipo. Nataka kila mtu akirejesti
private security, lazima wakijua kwamba uko na insurance. Watu wako watatupa namna gani? Hatari ikitokea, akiumia, atatupa namna gani? Hiyo kitu ichukuliwe maanane, tuone kwamba watchman wanafurinda kwa milango ya watu. Maana unazinda plot ya mtu, ufamue usiku na wana mikora, ukatakatwe, nani atakulipa? Huyo tajiri atakuruka. Atasema huyu mtu nimchukua tu kibarua ya siku moja, kwa hivyo hakuna nini. Jambo la pili, level officer, chunguza wafanya kazi wako. Wafanya kazi wako kwa mavii ya lepa. Mfanya kazi ya kitu kuna malilio, ofisa wa lepa, kitu ya kwanza anaita ule tajiri wanaongea private. Ukienda kwa, wakati unaambia uende kwa ofisi, unakuta ule mtu wa ofisa wa lepa wanaungana na ule tajiri, sasa wanaanza kupika ule mfanya kazi vita. Huonekana kwamba wewe sasa mfanya makosa, usitahili kulipa chochote. Level officer, this level officer, chunguza wafanyakazi wako. Ni kama ni biashara wanafanya na matajiri. Imefanya wafanyakazi, wanaondoka zero bila hata transport ya kwenda nyumbani kwao. Hiyo kitu kwanza hapa Nakuru. Tumeona limetendeka sana. Linaendelea. Ni wafanyakazi wengi wanateseka. Jambo la pili, ningeomba kesi yote ya mfanyakazi ikienda kotini, tafadhali naomba mahakama, huyo mtu alifutwa kazi, huyo mtu alihangaishwa, ndio maana alikuja kotini apate haki yake. Kesi yake mumalizie haraka, ili kama nikitoka yenye atalipwa aende nyumbani apange mipango yake, kuliko huyo mtu anakaa ni kesi nene amaliza miaka 6, miaka 10. Kama mimi nilikuwa ni yangu juice, ilikaa 7 years hapa kotini. Sasa ni yazi, na sina kazi, nataka nyumbani nakaa, nataka nilipe nyumba, nataka ninikule. Eti hiyo pesa nikilipwa, itaishia kwa teni ya nyumba na chakula ambayo nimekula. Lebo msa, saitieni hii mneno wafanya kazi, wachisikia kwamba ni wafanya kazi walio wanastaafu, walipwa haki yao haraka, ni waende. Jambo lingine, tulikuwa 207. Hiyo jambo niliongea jana, tena narudia. 207. Tulikuwa na mahangaiko hapa. Chakasi ambaye alitokea hapa ya uchakusi. Mimi nakwambia yeye niliona hapa Nakuru. Watu wa Nakuru waliteseka sana. Watoto walihangaika. Wamama wengine walirepiwa. Wasi wakahangaishwa, wakapikwa micharati. Nyumba za watu zikachomwa. Wengine waliuliwa. Kami mmoja, shemeke mchana anga aliulua tu kwa keti. Vijana wanaweza taota na mapanga juu. Walimkata, wakamuua. Kumpeleka nyumbani ilikuwa karama. Lazima mzaa toko nyumbani na kari ya polisi, kwamu wamejihang, mwili wakukuja wakachukua mwili, wakapeleka Western. Ni watu wao mpaka saa hii, hawajalipa chochote. Na serikali ndio ileta shida, mfurutano kwa sababu ya matokeo ya uchakusi, watu wakapikana, watu wakauliwa, nyumba zikachomwa, biashara zikaharibiwa, makari ikachomwa. Ni mpaka saa hii serikali haijachukua hatua. Ikaambia watu kwamba mutafitiwa. Tangu 2007. Tunaambia tu kesho na uongozi unaenda unapatilika. Juzi naambia kwamba kuna mashamba imepangwa ambao waathiriwa watua 2007 watapewa. Lakini maona hiyo mashamba pata wale watu ambao walifukuzwa kwa manyumba sao, kwa mashamba sao. Hiyo mashamba ikanyakuliwa ni walakai. Na serikali ingewatafutia hata mashamba ya ATC. Vile rais alisema kwamba mashamba mingi ya parastate yenye aleti faida anaenda kuifunga ili aone vile itafanya. Tukafurahia uenda hiyo mashamba inaweza kupewa wale waliohangaishwa, waliofukuzwa makwao, mtu apata kama ni eka moja au kama ni nusu eka, naye achenge pale aliyeme chakula apate kuchimudu na familia yake. Lakini nimeshangaa viongozi wote ambao tumechakua ministers na makavana, patala mimi kama mlala hoi, patala mimi kama mlala hoi niliohangaishwa, nikanyang'onya, nikatolewa mara ambayo nilikuwa naishi, nipewa hata nusu eka, hata eka moja, nijenge pale na familia yangu, niache kulima chakula, nipate lisho bora katika jamii yangu. Sasa viongozi wanaanza kunyakua hiyo mashamba na kutawala ndani, hata mashamba mengine wanaweka tungu ngamia, punda mlia, swara na zimelala ndani,
wakati mwananchi hana hata mali ya kutenga nyumba. Ningeomba serikali tafadhali, hurumieni wa Kenya, hurumieni wakimbizi, hurumieni waliohangaishwa pata uchaguzi. Msiwaambie toka hapa kesho leo, kesho leo ni muda na miezi inaongezeka. Hata nimeona juzi shamba la hapa Ndabibi, ekisha Ndabibi tayari imenyakuliwa. Shamba eka 1500 imenyakula na familia mo, wakati muathiriwa hana hata nusu eka, ana hata kwata ni eka, ana familia, anataka kule, anataka achenge, lakini familia moja tu imechukua 5000 acres ya shamba la ATC. Sasa Mkenya atasikia kwamba ako katika inji yake? Kama utamhurumia we kama papa ya taifa, kama utahurumia huyo mzee, kama utahurumia huyo mama, kama utahurumia huyo kijana, ni asije kamba katika inji yake, umpatie angalau hata nusu eka. Patia kuhangaika kulala kwa mitaro na familia yake, analala njiani wakati huu wakati mgumu. Uchumi wa Kenya umeteremka. Hakuna kazi, hakuna biashara. Lakini kwa na kashamba kangu, nitalima, nipate kitungu, nipande sukuma, nipande hata kama ni mahindi kidogo, ikifika wakati wa mavuno, nitajisikia kwamba niko Kenya. Ah, jambo ambalo ningesema, ningeongea. Tunaona heka heka inaendelea. Watu wanakatakata maneno, wengine wanachiamria, wengine bado wajiamria. Ningeomba hivi, mambo ya 2027, wanduku wetu wa Western, wanduku wetu wa Nyanza, ningemwomba ningemsi na moyo upendo, maana mnaona kila wakati nyinyi amchukulie kama ni kitu, mulisaulika. Mkitaka muungane, mnakuja mnapigwa runka katikati, ha, mnakawanyika. Tafuteni njia, mrudi pamoja kama makabila mengine, mushirikiane. Muona kama mnapoanza safari, mnaanza safari moja. Nduku wetu George Natembeya, wewe bado na kijana, uko na nguvu, unaweza kumobilize hata wasee, hata wamama, walete pamoja. Tuona kwamba sasa ya Western na Nyanza imesimama. Tafuta muti kama umutata, tafuta muti kama uparanya, tafuta muti kama hikini wa malwa, tafuta muti kama maina wanjiki, tafuta muti kama maina njenga, tafuta muti kama Mata Karua, tafuta weke na Kalonzo, tafuta weke na Hassan Joho, tafuta ndugu wetu wa Masaini Olekina. Muungane wote, muwe timu, muanze kumopa rais wa Kenya, muambie wa Kenya kwamba tunataka amani na upendo kwa makabila zote. Uangalie hata wengine huko sehemu za Rift Valley, wana wale ambao wako tayari kuunganisha makabila zote wa Kenya. Isipika wakati tamaa zetu zinakukawanya kwa sababu ya kutafuta umaarufu na unyang'anyi na uwishi. Ijeta Kenya, uwishi ndio unatawala mingi. Three quarter ya Kenya, kwa sababu tamaa yao tu niingie pale, ninyang'anye, ni familia yangu ionekane. Nikimaliza, mila na desturi ya Mwafrika, ama wacha nikuje, mila yetu kama watu wa Western, mila yetu ya Western na Nyanza ni kama ni moja. Mila yetu iko namna hii. Kama unajua ya kwamba wewe si damu ya familia hiyo, ama wewe mama yako aluksa inje wa ndoa, ama papa yako aluksa inje ya ndoa, uwezi kumaliza mila ya familia hiyo. Wewe rudi nyuma, wasalio wa Boma wawe mbele, wamalize mila, wewe ukiwafuata. Lakini ukijifanya kielele uwe mbele, wewe mwenyewe unachuua. Uwezi kumaliza mila ya Boma ya mtu kama wewe mzaliwa hapo. Uwezi kusema kwamba utapima kaburi la baba yako kama wewe mzaliwa hapa. Uwezi kusema kwamba utasimamia hata ng'ombe ukichinja kwa matanga baba yako kama mzaliwa pale. Wacha ndugu yako mwenye mzaliwa kwa hiyo Boma asimame afanye kila kitu.
kama kwa tunasemanga kwamba bibi ama msichana ama mama akija na mtoto mwenye amesaliwa mwenye amekuja naye ama msichana wenu amesaa mtoto kwa boma, huyo mtoto unapomchangia boma kwa boma yako usimchangia mkono wa kulia, umchangia mkono wa kushoto. Umchangia mkono wa kulia mamlaka yote umempea, sasa wako wataharibika, huyo ndiye ataonekana. Tunaona watu wengi ambao walisaliwa kwa hiyo kwa family kwa nyuka kama si wasaliwa hiyo damu, mkiwapa mamlaka hao ndio wanaonekana, ni hiyo family nyingine ambayo imezaliwa inaharibika. Asanteni sana.